izubu masiwe ayatunukursi. Ika uzuba masiwe. Ya izubuje, hanze fijo. Wakate ayatunukursi ya ka uzuba duniani. Yeda ika Jibrilu alayhi salam. Ya nikwa ze amri ya baliye ayatunukursi na delegaso ya malayika uzuba. Ika masiwe. Kharratil asnamu. خرت الأصنام وهربت الشياطين يدنيا ينسبيا وجيري رنغو زاتسو بارو جيري لاندو سكومغو يوم بدنيا وسكوي مسيحو آيات الكرسي يكاوجوبا وجيري رنغو زاتسو بارو جيري دنياني ولا ونانيزي حديثي حديثي نيشي ينومي اندازي مدى جيري خرت الأصنام يهين الصنام لك دنيا لك وعبوديو إما الصنام يماك زهوزا زهوبال هين ستاتيك دنيا يهوب ونسي ونسي بي وينيو وكوجا ويجوسي ومسوطا سوايا هميس دوزيم فوا راهي آيا يجزوبا يبسانسي Haina statui, kharrati l'aslamu. Yema sanamu yaka dunia ni pia, yaka uabudiwa. Rekali kashini, rekali kamaka, rekali katijinda hubi, yonzi pia ya uwonzi pia. Kabati sanamu la shinda la hima, madama dika uabudiwa na wote Mwenyezi Mungu, ya Ayatul Kursi yonde pisansi, yilazema sanamu ya kadunia ni wansi pia e masihu pia ya lazwabo masihu zijubu wansi subhanallah lazim waharaati shayatin ye masihu wa yo ayatul kursi ya kaujuba rahaye jajuba deja ye zefalikiza hayo zilahum yingunize sa zitolu waze amri ye ayatul kursi nga nzweba lwa ichi ye pisansi ya hayo خرت الشياطين يمزتواني وكدنيا نبيا يمزتواني وكدنيا نبيا ووونسي وانجيا كاف واتسمبيزي وهرمي أروذي وونسي وكهوداريني وزاميسي وهوداريني نبهاري وشميز شيطواني إبليس وبانو يكايا حساساني وينكوميو Nezi wungu handi so tramble. Hakazi wawa usobo nti hanya manele kafu. Shetwani hamba. Yeza jirindi. Iblis. Yeza jirindi. Ima zetani wamba. Ima nungu wanoizore wanao. Risasani wabu nti wamu kartujo naspere. Risasani wangwa. Shetwani hamba mtujo weza jiri. Iblis hamba mtunju weza jire masuhu ya lewe wezi jiro nudu ya lewe mtunju. Yezi jire masuhu ya lewe nji. Yeshi nuindri nishilona ye force. Shari sasanya si majini na si mazetwani. Ritunju udisa. Yeshi nuindri. Subhanallah ilazim. Subhanallah. Quelle puissance du ayatul kursi. Dimana wako ayatul kursi yo tsamba za mazetwani. Oui. Dimana wako mrule na mazetwani na jombu tumsoma ayatul kursi. Oui. Ayatul kursi. Tawa bumze. Ayatul kursi. Ye mazetwa ni wansipia wazingarwa ni nindi. Wazingarwa ni tramblema. Wazingarwa ni avese. Avese. Direct. Kwa tujo unisa wala kwa tujo tramble. Ezi chwazika zwaru mwale kafu. Walo bari ni wazamiswa ne bari. Walo wansi wazamiswa mwale kafu. Iblisa shefu wa hawo. Harindindato usoka zwaru wansi kafu li mjaka tujo uranfia. Washemeze mazetwani. Yeza jiri ndieri rende reulo wawo. Ni mazetwani. Yeri rende jereulo wawo. Risi ulo ya. Risifa mazetwani. Risifa. Tini isi jiri dunia nivani. Ni masihu ya. Uwastabi he masihu ya. Ugwagwagwagata. Leta silija. Dawe mazetwani waka urespire. Waremba mfia. Wazamisi wa wajuhi. Wazamisi wa wansi wajuhi. Wazamiswa hobari ni wajua. Ye majini ni mazetwa ni namna waka wazamiswa wunti wadzamiswa wadzama wajua botasi. Gwanzo wajueza lawana.
mazetwani wa onana wa uzise shefu hawo iblisa ye masiku ya jana la madziro ibalebo ibajiri ndongondi dunia ha kacha pone masiku ya lerando sukumku ya riumba atalewo mazetwani sufanya na isufanya jao si upoteza wandu si hangamiza wandu si usudia wandu si watia jao rifanjao hinizo fanya sufanya rikufirisha wandu rifanja shakacha pone krizi la nina mnaratsasanyiwa ishajirije Shetwa namba, nga mna tunde ze khabar. Iblis, hambi yema ze tonuka, nga mna tunde ye dosye. Nijueza jire masiku ya jana banjeleo. Shetwa, hajifuri za Madina tulmuna wara. Ojo kamtume Muhammad, gumru juo sekre zinji, yeka shetwa narongo mtume ujua ze khabar ya ishia. Shetwa na jifuri za kumjini Madina tulmuna wara. Yaje ya juwe mba dosye ezajiri jane masihu enamna wakaya. Shetwana tsengele ya mbabi humjini Madina ngudo zungulia. Hatsengele ya karibu na msihiri wa mtume. Madina. Hatsengele hanjia ya juwe mba dosye. Hatoishe masohaba wawandiso nongona. Vanu wadzubu aya jana wa masihu. Masohaba wawandiso Yewishi ayaka utuba jana po masiho. Ashi. Hariyo ibali ya makalima miongo mitano. Baraka miongo mitano. Zaho wanadamu duniani na akhira. Hariyo yu hifadhi mru na mazetwani. Hariyo yonde faid. Hariyo yonde nde roho yake Kur'ani. Hariyo yonde aya nyitukufu harumwe Kur'ani. Hariyo aya yonde nyitukufu yaka utuba jana ya masiho. Sheto na mbaayi. Kaurifanyilie kardia kijana ili ayatul kursi isijubu duniani ijubu ila aya shetana shemeza inde dosye ya kaujire masihu ya jana inunde dosye ya kaujire masihu ya jana yata shetani wa yahazambi ya sohaba wamba Aba Huraira Sahaba, amambia Aba Huraira, hadithi ya mtume. Hadithi ya Aba Huraira, mkwadaka, amambia mtume hadithi. Wakati wa jemru ya kanza ya hide, shahula, shahezaka, ya mzingara. Hamba nipulilie. Aba Huraira kajajua, ukawola, shetwan. Afikirola mru ya nzua hide zindu za wangu. Hamba utuhide tena, hamba nipulilie. Hampulila yenza. Nzua vile ndambia mtume Aba Huraira, ya Rasulallah. Jana waja mroda kwa ni hajifuri za mtujo mala ya vira. Omlangoka ujambulu wakanza hibe. Timzingara. Timpulilia enzaya. Mbaka na uja tena. Mtu mamba. Ngujo huja. Mtu mungu juwe desie. Shaba kurele katujo wondovi. Mtu mamba. Ngujo huja ya mru. Aba kurele. Ngujo huja na. Kana usubuti. Mitu mzingara leo nti na humpula mjo mbiye. Mtu mba hii ngujo huja. Aba kurele ngufikiru wa mru basi jirani vwazi ya mru. Yenzo abila ba kure rakende haparse mrutse hajifuriza wanzu ya hide zindu amzingara nipulilia jana hamba kuna uja tsaungo twala tsina uja tse aba kure rampulilia dwezemfu enza yenzo abili bota simtume nguswala alfajira uzi saba kure yemjena hojana haja ukajaja ah mjeni wa hojana aja ukaja aba kure haja zila uhambani zo mtume haja na watu hiti mzingara Haridaba ni msami hiti msikini. Yati mfure hatuti siju ulala havi mtule. Mtujo ulala nda huvi. Mbana uo mnaramu. Nankaliza ni kaza nkaliza. Watani mbawati mla wati mpulilia. Shaka na usubuti aje turaze mfua. Eni feheri. Turaze mfua kana usubuti aje mtu. Mtu mamba. Ngujo huja. Ngujo huja turaze mfua tena. Aba kure na bahile wakanjo mpulili. Eka haja ngonzo hibezi nduza wano. Yezenye zaka neze swadaka za hawe silamu. Ranzoro towe zaka. Hajanguzi hibu. Bahinti na mpulili. Mtu wamba bahi uja uja. Aba hurera hendebo masihu mwanzo alale. Emroa jivurezi. Aba hurera mzingara. Amba leo troa zemfu. Gojo fabani. Amo zikaro. Nubale nda humsiri. Wanruende wawone mranzoa hibe zaka ya wandu. Au kazi lo we silamu karunjilia wa zaka. Nikema masikili. Vaho uja mwanzo uzi hibe. Vafo usila lavani. Nisi ushika nufunge na mbwanzi. Hata maudu botasinu ubeke kumsiri. Nja upulilia. Vahe wala mro mambiuka nipulilie noni husome ilimu. Nihuni ke ilimu.
Msomo. Wala mramba mtsupo leli. Amba ekati kusomesa ilu. Wala mramba abahuramba. Yende mbendo niko yanza duniani. Kabatindo ngonku hama ili mbria somo. Nambirishi. Bamdu pulila wenza. Tumsomesa mbarongo ya Mungu. Mbarongo ya Mungu na mtume. Nambirishi. Mungu habaji. Abahurera ya hanza rongo za dini. Wala mbara nga hadithi zinji na mtume. Nirongo za dini. Bamdu pulila wenza. Befa mdu wenza. Tumsomesa. Wala shetwani. Abahurera katujoka wala shetwani iblisa. De ujo. Katujona surwa mruba. Hamambia uka. Ekango lalo. Mruso maaya tulukursi. Imana shetwani. Ni mazetwani. Ukwa juu tsengelea hauke aya iyo. Yuna pisansi. Mruyedo tsengelea mruto huwa. Ima zetwani ukwa shindi wa resiste aya iyo. Eka mruwa iso mungu lalo. Sikari juu tsengelea mruho itandeni. Neleda huo ilo shikar juli tsengelea. Rejabu mlango jurisha wasomwe atul kursi. Yoto dobiri la leda huo yebiri la mru. Baseka ngo lalo. Ika usilala. Mru soma ayatul kursi. Imaneka huo somo. Shetwanika na ujua ya ujili ye maziru. Ne mazetuan. Kwa na ujua wa penetre. Ye ayatul kursi yoto dobiri la leda huo yebiri la mru. Aba hure ramba. Merci beaucoup. Tu ushukuria. Rango leo. I ayatul kursi sati zingaru. Eka njwa yuranzi. Ai. Gejo ni proteji na mna harama ya shetan. Na mna katujoka wala wala de shetan. Wafu. Gejo ni awe. Katujoka wala de mna harama wa shetan. Katujoka wala de. Sha ambilo ya ilmu. Ambilo wa msomu. Harenge. Harengo msomu. Watasi ya bahura ira hende hu msirin. Hende msirin ya bahura. Mtume hamuzis. Ya bahura ira. Ye mwanzani waho jana. Ha. Watro amila. Bahura ira katujoka wala shetan. Hani kwa ilmu hampuline. Amba ye mwanzani waho jana. Woye haja hu msirin. Woda honi. Ye haja. Haja. Ye kujamba kuna humpule bashele. Hanso mesa ilimu. Ayi. Bumtu. Wala mru ya kanza hibe ila mbeza ntrede ni mbeza nganu za wanru. Tzimlejeza. Hamsome sailimu. Mtabea hambiaje. Hamba hanambi uka ekanga mlalo. Ndo some ayatul kursi. Baima zetwani kwa nauni tsengelea na shetwani yeka subuti ya tsengelea. Mru ya uproteje mreka mrungulari. Mtume hamba. Swadaka wa huwa kazubu. Je. Swadaka wa huwa kazubu. Hamba kweli bo Aba Huraira. Izo kweli. Renge ili mwiyo. Ihufa ibo Aba Huraira. Irenge. Na izo ya hamba izo ndeze kweli. Izo ndeze kweli. Mtume ya mru rekonesa. Bemu ne adui. Mtume ya ukubani ze kweli. Mtume kajamba. Mtume lawe ba wumbu. Tiranga zedongo za yabana uba wa shetani. Mtume. No. Mtume hamba swadaka. Hamba kweli. Renga ya ilimu hiyo. Buwaba Huraira. Swadaka. Hamba kweli. Izo kweli. Irenge. Ya ilimu ya unika yoyi. Udo isome ayatul kursi. Irenge. Ishe mtume. Yero. Bufuti ya timizi hadis. Raharanja timizi. Mna example mtiti. Sisi ya dunia inu. Besho mru isha mru hamba mrungo njema. Madama kutumu anza. Woto mienga. Woto hamba utimwishili. Nzimwishile za barende. Awo mlawe ba mnara mabuja. Yemi hindi mindai. Koti rangengi limu yanika. Ekawe umwanzi. Weho mienga. Sanfo. Miti rangengi limu. Tirenge marunda. Tiranto mrunda. Yemi hindi mino mrunda wa wangu. Ekawe mrunda nguo na ziba. Yofera he mwinyo mri. Ekawe mrunda ye mani afu. Yofera. Mimi tini kwa marunda tirenge. Yabon tina urenge marunda zambari. Mihindi mino mrunda. Mtu aniba ilmu tirenge ilmu nifaidishi. Mlawe utiparu mwishili. Eni niti mwishili zambari. No yuzu yamba unrungo za kweli. Wala miti mwanza. Ye mihindi reka mioku mwanza. Wala ye mui. Ye mihindi reka ye mui. Wala timwema. Ye mihindi reka ye timwema. Wala jau. Ye mihindi mina yezi nrungo za. Yuzo za heyeye. Sepa mo problem. Awi, c'est pas mon problème. Et quand il y a un mouille, il y a un
C'est pas mon problème. Il y a ferraille. Haïsou, et quand on a si avassa, chiam tout, mais, ambi abahuruka, soit dak, amba quelli, rengaine limouillo. Il n'a ni condo ni do, washe toi ni boulisso. Bofu, washe toi ni ibulisa. De yanika abahurera mambioka udo somme ayatul kursi, mtume haja mambioka soit dak. Amba kweli irenge udo isoma baizo kweli bwana wewe ambiazo yende kweli yende verite ishe mtume buf endelee utimize hadithi rani jatimize hadithi yanu muzizo naambeze kweli ikanda ba ha mrukatsu kwanza mrufundi masalani nguye ngo mrufundi hamanda yeka mwanza au mrumbaba yau yenga mrumbaba au mwanamshe kanza mwanamshe fulani baseka kwamba rongo zamana za kweli wala hazishia abantu tsini kwa ilimu tsiyo ni mzadze fulani izo mashazulo kuyaza mbayizo daima dema kutsu mwanza mrutsoza mbayizo lanrabu mrutsoza mbayizo lanrabu yu hadithi lanrabu yu hadithi ya ushi yu dhuwa infu yu tsi ya kwele yu madama mrukatsu mwanza haina ya haba mrutsoza mbayizo lanrabu madama mkomiengu mkata mwoko kwa kubali rungoza yu mbayizo lanrabu kanabara wengo joka hizo kwa hiyo kukubali bantu ashetwani ukabatsi muihama shetwani no hasome sabahuraira no mtume hamba hizo kweli abahuraira renga be hizo kweli je wabia mtume kaja hatojua ya mbe mlawe utirenge kanazi sefrose parameza kwa hiyo wala lazi ani kamtadzo na hamba mbarongo ya maana mada mamruka tumwanze tumbe mtadzo hambia ndo hadisi trawa utijoka dalo mtadzo ndo dola besoko mji na mwana mdugu to kazi ndeze kweli mzadze fulana na mdia msomo mashallah msomo wa faida ishi ya mzadze mwa kutawa fundi fulana mba rongo hula mashallah mrungu ono verite isha na verite kutawa damwa kutawa la kote na bila azim la hawla la kote na fundi na rande leshe leze minute ilirjo ujoharimwa e numero 5 ya hei ayatul kursa wakanga sarimwa numero 4 ikanjadiwa zanga suharimwa numero 4 ya hii ayatul kursi rojojaru mweni mirosika hizo mtume hamba swadaka hamba kweli hayo yu ayatul kursi uproteje mru na mazetu wani ido isoma wa huwa kazu sheya unikaye ilimu hiyo irenge shaula bwana mwenza nrabo ulandi mwenza nrabo duniani ujulo ni mwenza nrabo duniani huwa kazu ulande mwenza nrabo ujulo dunia shaizo ya hondia hizo kweli ya ilimu ya unika yu wa kweli irenge buwaba kwenere sha ili ujue dwesi ye ulande mna haramu mwenza nrabo ula shetwani ibilisa aba hurama ula ibilisa kwa mta duna dumzinga rejau daye ula ibilisa ula ibilisa ula ibilisa Iblis ndo wala mnharamu Iblis wala mnharamu nzarabu duniani shetani shaizo ya hambia hizo kwa hiyo elimu ya unika irenge shaone mnharamu nzarabu Iblis mnharamu nzarabu subhanallah haya na rinza tu gharimwa numero 5 ya hii ayatul kursi sisa tiroha ugharimwa hindini tiroha gharimwa numero 4 ngarjo gharimwa numero 5 ya hii ayatu al-kursi ya numero 5 hadithi ya mtume Muhammad Nguzi so sahaba wambwa abal mundir. Hadith sahih. Giyoharumwe sahihi muslim. Sahaba wa mtume uparwa abal mundir. Abal mundir. Lile zina lahi abal mundir. Hakahum sirini. Mtume ngu swali. Ima sahaba ngu wa swaliyo. Yu hadithi ya sahihi. Ngarinjo harumwe ni mero senki. Ya heze sekreza hei ayatul kursi. Nize sekreza hei ayatul kursi. Numero senki. Fundi narenza tu harumwe numero 5 hizi sekreza hii ayatul kursi narenza tu mtume sallallahu alayhi wasallam ngumsiri ni ngwaswalio hauzis yeso haba woi abal mundhir hamambia ukana ikariswali ikaritimizi banu Mrune sheleziza ni wambi yeye aya ni tukufu uharimwe Qur'ani pia. Tulia. Mrune sheleziza ni wambi yeye aya ni tukufu le meilleur verset dans tout le Coran.
ye Qur'ani ya Mungu pia rango mwando hatomwiso mrune sheleziza esheleka tsidiwaza bango jumtumenge na rongo zinji utsoni na hanza unina hanidze shinaora nina hanidze shingazija ngo jone sheleziza bu abal mundir shimaore utsoni na hanidza shinzuani utsoneshelezizo yesidzani shimali uneshelezidza tongo neshelezidza tongo eshi faranta rappelle moi la ni wambiye ye aya nyitukufu duniani mtume sallama haswali baada mtume sallallahu alayhi wa sallama ya swali narenzatu baada mtume sallallahu alayhi wa sallama ya hisa ya swali sallallahu alayhi wa sallam naam narenzatu baada mtume sallama ya hisa ya swali mtume ngwanzo rohe mtume yesohaba hadiwaza na bana mtume bamruna sheleza mimi yesohaba ye hadiwaza mtume kajadiwaza mtume kajadiwaza mtume hamwambia abal munzir eva la tsikwambia uneshelezize hindri aba de aya nyitukufu ogaremwe Qur'ani mtume hamwambia yewe ngo fikiri ayendai mtume kumuziso tsamba mwanzoni kusomesa shanga mwuziso yewe ngo fikiri ayendai harimwe Qur'ani pia tsonambia harimwe Qur'ani yengo fikiri ayendai nyitukufu harimwe Qur'ani pia abal munzir hambia mtume uka ninga mfikiri ndi ayatul kursi nisifikiri ndi ayatul kursi yodi aya nyitukufu mtume harengu mhono hai lumhono hamreme mnapi wa furaha na felicitasyo hamreme ndi mnapi vanujau wa felicitasyo hamambia ukana liyuhaniaka la ilmu ya abal munzir wakati yumtu menguni kwa abal munzir sekre ya hii ayatul kursi. Oh la la, kel sekre. Tuli ya wishie. Ishia ya sekre mtume ya mbiyawo abal mundhir. Hadithi ya mtume ya swahihan, zena trefor. Mtumari ngu mhono mkaza wifu wanja, wafuzi jubana. Hamreme, yani hama gradi. Nisha ulo, mtujua kangwele hadithi, mrame mtu mnapika. Ani, mtujua kaji, mnapito le wafura uka. Avance, mon frère. Mnapiwa wa avance wa kuruaji ya mru. Uka hujibule su alandro. Uka haunikanota. Mtume abu hamunikaze noti. Tuleka wana mruga shinde na umaro. Tumra rambi umra wa sulefu umra rame mru mnapi. Beza. Tule fikiri wala katumie nga. Wala hamua no. Ule mnapi wa utamru kuruaji. Beza. Wala hadise. Hani mnapi tule wa kuruaji. Urendeje wala uru egzame. Tape. Rame mru mwono. Bese mwelewa. Chele utule fikiri kani. Mtume mreme pivo yu wafuzi jube gajuna. Mnapi wa mchakuraji wa humnika gradu kazi. Mashallah. Yani mnapi tola ba. Tayla. Bravo. Hambalia ni akala ilmu abal mundhir. Gamhubu shirio uzadi wa ilmu na msomu. Ya ilmu na hunchi ya huitwa aniba hujibule sualandro. Ngawena ilmu bu abal mundhir. Husomu bu abal mundhir. Felistasu abal mundhir. Mtumeba hangu mnikoze sekre. Hamwambia ya abal mundhir. Ayatul kursi. Bofu, inu hadithi ya mtumende wambu. Witi mru mnashio mtumende wambio abal mundhir. Hadithi sohye. Ambaya abal mundhir. Ayatul kursi ya Allah. Hey. Fadhi, tulia. Rahane jauni kaze khabari za hii ayatul kursi. Rahane jauni kaze khabari. Za hii ayatul kursi mtumia joka uzamba vasa. Mtume ajoka utowe sekre. Bufu, domnofu wa hayatul kursi. Tuli ya ushi. Domnofu ne sekre ya hayatul kursi. Mtume ngu itowa basa. Rahane jaunike sekre iyo. Madama tifumbu wanrongo za ufelisite mru.
mtume hambushiri ya uzadi hamfelisite ngamjuni sami hindrenge yini minuiti bofuti menye direction na umenye direction shabone shelenzi jodi wazi bami mwanadamu na mnisami hindrenge yini minuiti ngeni kontinye na mbezo mtume ajoka ulaguwa basa ulawana nesekre hea tulukusi mtume ajoka urambia ambie abalmundhir na mnisami hindrenge yini minuiti nyonzi pia mfelisite mrumzadze uliopari wahi erdarasa hanambia harongo wa manu hamba nguanzo wanwahi erdarasa nyonzi pia mumumjile huzadeni hajibiwa ukaye fatiha ya towe swadaka ya hahe ya hele zinakula mungu ija kabuli haukange na mahaminji Sayinu banu na mnisami kimla yuni menu tingene ndele baye mzadze haprecize ukangwa nzo mwishie zenjema za mhunra. Aizunga mwanzo ilimu mfelisite zenjema za mhunra. Lila mna muisilamu ya hunra ni njema hajibiwa ya mjuni zenye wanroa erdarasa zenjema za mhunra. Nge harimu uzade mhunro nronro na mjuni samihi au kana yeye ukana hanjia uharima yefatiha ya hele zina ku la mungu raitowa. Ikaunga joko rudite na ritole wandu. Watuwa uswadaka zentu zinu. Risaidi yao nrongozi nji. Wandu waloa wade ya misihiri madrasa. Nrongozi nji rifanya uzentu zinu. Risaidi yao. Ngabu wandu randiso wanti he madzina hao nga registre. Joko jari watole fatiha. Usiku wa anrafa. Wahetu mu ya anrafa. Ika rifanya duwe ya hatu sonti pia. Ritimizi. Ngarjoka watole fatiha haji. Hele zina kula mungu rangu owenji. Ye 90% ya ho wanru watowe swadaka watolewe fati hele zina kuhilo ye 95% wa hundre kibala ya bo watu hundrara hawatuo na jau wa hundre seyo 4% 5% wa rako ajahundra shati wambia waradi wa ramforce swadaka ya satena ili wanjie harimu usiku mtukufu wa hea arafa ni yatu paronji ya ujojua ya nji ayiso ye mzadze woi hanambia ni mwambia na mnisami na mumfelisite ye mzadze woi toi tuwa na mwishia Hambangani mtsahuradhi wambiyo wandu wa heer darasa. Idemana na existenti. Vanu mtsudoti ya ze odi u wandu wa hundaze kabuli tizia. Mtsudoti ya ngo wendo tungo nambia. Wala kamada wono wala jawa. Umando ni tsudoti ya ili. Wandu wa juu hakikisha ze nongo ye imani njie ye njeze. Sharangu tati tiyo mwando ni haba basketi na muhimu ndoti ya mtsudoti ya. Wandu wendo tukabufu ye mwana hundu kabuli. Bofu tundu kabuli wendo tukua haba bofu. Soda kaya zina kula mungu tundu kabuli. Wendo mtsudoti ya tizia. Sha. Ranze mwenye handa bofundi ambi yonro ya darasa ili mane na kanzanti na mwishie tuwa mwenye mutahuravi wamiye erdarasa ukaya arjilia na huza deni wamiyombe edua endola iyo ike na baraka ike na khiri nao insha Allah salamu alaikum fundi mi mama rahamia Samahani batu hanti ze mesaje no at messenger. Shaba handa bana ka wishili ya ukaya kutu rangujuzi kujaishili ya messenger. Zanungondo ukaya marijiliana huza deni. Unambili erdarasa. Reboshili ya ne marahaba. Rijiliana huza deni baze duwari ziombao. Ngazi jaone kabuli. Ula mwana hatu ya kabano ra kamumba zedua halolo alhamdulillahi rahamia alhamdulillahi awati mpakari toti ya zadu ngawo omuhimu risari shia narimwendele huzadeni ye mwana hake ya kayabo ya tuka ukiri uloolwa wanroume ya tuka ukiri katuta haa uweze ndola kataka ukiri muda na muda gojomzadze ya zamwana hoto zawana Ya kenti ya buya do mwangala jau kabati ndoola zenrungo ha dezektive ha zenrungo hae mwanamba no kabati ntuta ha walati jije walanda hubi kabati mrumme ujojabo ni mkubali ntuta ha jau walanda hubi ngojua haizo hanjia harimwe fatia ya haja hele zina kula mungu hatowe swadaka nga mwesheleo ba usukianike kodi nga mwesheleo na mumjile huzadeni bati nyangu ika mrungu onwe mwana ya zaya mge ya waka jalolo mrungu tabihoro mungu tojusema tuwe mwangalia zendola zija kazi tukiri ya waja mrummeka ya mwana msharaya ya mwana mehajoha ya mwana mewabantno ya mrumme haja hadu anza hadisi kabati yani wala mrajo mwanzake tukiri wala mratu wani ngojuo ika mrungu angalwe mwana dezane hodahoni hakanti
mrungu tabi kutsi nyangu, mrajwanza mnike mrume mwanaka tukiri wala wajuja kwa tunga. Tisa nungungo juo zikabari, ayuzo remjila kwa uzadeni mwishi, kanzani tembabiti tauke mwenye hakusudi ya mwambieni. Uzade uka ye mrundanyi erdarasa, uka ngena muda mwinjize nungo yuzo zika kumtabi shairoho, waya tungo juse matu ya angalia e mwana hake, mwana mshe, ya nipari, ya tulolwa, neze nungo pia wafanya ketukiri. Aizo nga mwesheleyo ukahanjiyari mwale zina kula hee, zina la mungu yefati ya mwesheleyo, a mwesheleyo ye kodi ya ninka, au katimnikale zina hanike kodi, tika hive hamoroni nga mwesheleyo, simnika zina hakove he kodi yomoroni. Aizo akamubushiri ya nile ukana ula mwana hasa halolwa, mwesi mungu ajele ndoleike ya baraka, mashallah, wanawe nji inshaallah, ya wari ujila huzadeni, mashallah ujila huzadeni, weduwa ya hele zina kula mungu ya jakabuli, basi narendele harmu ya tulkursi, na mjoo nisami hivyo na repete, na mnisami, je demande excuse, na mnisasha, wa uzade wa hatu sonti pia, haina mro, madame mwini hajibiwa, ya mjuli zeni, uka yeduwa ya hele zina kula mungu ya jakabuli, nge harmu afuraha, waya wanawe mwana, ngo jote, ngo nyange mwana mro, mwonekana, hamtivode, uwambe ntina uloza, tawa mlozo, ngo jokati nyangu, uwambe mwana kana ulola, tivode ngo joze habari, tivode uwambe wala kana uranga mkomori, tivode uwambe wala kana uparo kubali mru mkomori, ngo joze habari, tivode uwambe wawo kana uparo uranga mru mkomori, ngo juo mtaze, bofu, weba ngu jokiri mru mkomori, bo ngo joze habari mtaze, mahane fijo, ya sayatinzi ya toma ukano, kana ukubala renge mkomori, na mna yaone mwana kana uparo renga, ngo juo, ukai mwana kana ukiri ya renge mwa mkomori, jango juo bahabo, ya jaya hulolo ni mru mkomori, mori wa umamalezi wa ishilia nao ze famine ze jamu ngojua kanta ze furaha hamba no julize erdarasa mufundi wajulize erdarasa rujila hoza deni mzadze mtukufu ikawu hunduye kabulio kizunguro jalo wa sabao wa hunre kabuli wala wasa wa hunraba mkwa wanike kabuli asayo na